the sea. Palestine, we can see. From the river to the sea. Palestine. Binadamu, kuwanyima binadamu haki zao, kuwaua watoto, kuziwia chakula kuingia ndani ya Palestine na kujaribu kuifanya wale wa Palestine waondoke, iwe wachukue wao nchi. Sisi hatutokubali kabisa. Tunakwambia tunapinga ukoloni, tunapinga ukoloni sote. Na nchi ulimwengu mzima haukubali, na sisi katika watu wa Mombasa na Kenya nzima twasema kwamba hii haki lazima itekelezwe. Hawakuelimishana kuhusu hili jambo la Palestina. Watu wengi wanaamini hasa hapa Kenya kwamba kuelewa kwamba ni kundi ni pote la Zayuni, fikra ya kizayuni ya kubu. There's a fallacy, there's a thought in our country here that this is a religious war. It is not a religious war. If the Jews can live comfortably with the Christians and Muslims, we are all fine.